za Lotto. Timiza ndoto yako na Lotto. Waweza shinda, shinda na Lotto. Sisi ni washindi wa Pamoja Powerdraw. Inatoka Trans Nzoia County. Natoka upande wa Murang'a. Natoka Migori County. Natoka Makueni County. Natoka Ruakabete. Itangazo kuwa mshindi wa tuzidi pamoja. One million. Pesa tumepagia vizuri juu tuko na watoto wanaenda secondary. Tunahope kuwasomesha. Mimi usaidia watoto wenye hawajiwezi. Imenipa ruhusa ya kuendelea kuwasaidia. Watoto wenyewe mahali imetufikisha hapo tunasema tu ni Mungu. Umesikia kwamba unaweza shinda hadi shilingi 1200 leo? Cheza Lotto sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777 000 account name web. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.